Yes, tunaendelea na kipindi chetu ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia if condition kwenye function tofauti tofauti. Kwa mfano, leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia if condition kwenye summation au kwenye sum function. Ya lengo ni kwamba nataka uelewe zaidi. Kwa mfano, unataka utafute either grade au utafute remark, lakini hautaki uanze kutafuta total. Kwamba ezo umepewa kazi, hautaki kuongeza column nyingi, lakini unataka tu utoke moja kwa moja kwenye summation bila kutafuta total, lakini utumie formula ya summation hiyo ambayo ndani yake inakuwa inakuletea either grade au inakuletea remark bila kuhangaika kuanza kutafuta total au average kwenye column tofauti. Sasa kwa mfano ni kwamba kwa mfano ukisoma hapa maelezo ya kwamba if your table contain a lot of individual scores, kwamba unazo table yako ina score nyingi zaidi. Kwa mfano unazo column 5 au zaidi, na summation ya hizo data unaweza ukaipata moja kwa moja kwa kuingizia function ya if. Twende moja kwa moja sasa kwenye formula yetu namna kuitumia. Kwa mfano mimi sitaki nitumie total kupata remark au kupata grade. Naweza tu nikatoka moja kwa moja kwenye function yangu ambayo nimeingizia if condition, formula yangu ambayo ni ya summation ambayo nimeingizia if condition. Umo kutakuwa na total ndani yake na kutakuwa na remark au kutakuwa na grade. Yes, kwa mfano nasema ni sawa na if. Baada ya if naweka sum. Nataka nifanye summation ya range ipi? Range ya kutoka kwa somo la kwanza kwa mwanafunzi au somo la kwanza mpaka somo la 10. Baada hapo ninafungia then nataka sasa kwenye hii summation, nataka kama kwenye summation ya hizi alama, kama summation ni greater than 80, iniandikie excellent, naweka tena condition nyingine, if sum kwenye range yangu hiyo nafungia, then nakuja kama summation kwenye range yangu ni greater than 600, iniandikie very good, if sum kwenye range yangu hiyo naenda kwenye range. Yes, nafungia. Kama kwenye range yangu summation ni greater than 400, iniandikie good, if summation kwenye range yangu hiyo hapo range yangu, kama kwenye range yangu nafungia, summation ni greater than 150, iniandikie unsatisfactory, if summation ya kwenye range yangu, kama sum ya kwenye range yangu nafungia ni greater than 0, iniandikie fail. Yes. Kwa sasa hii form yangu hii ni kwamba nitakuwa naangalia kama summation kwenye range yangu ni kubwa kuliko 800, iniandikie excellent, lakini kama summation ni kubwa kuliko 600, niandikie very good na kuendelea kama kawaida. Kwa sababu hapa ni range, tunataka tukidrag wanafunzi wetu hapa wote ile range isiweze kuchange. Kwa naenda kwenye zile range zangu, hii hapa ni seli ambayo ni ya range, kwa nafungia kwenye range zangu zote, nafungia kwa kuweka $sign.
Lengo la kufungia ni kwamba nikidragi range yangu isiweze kuhama. Nikifungia range yangu isiweze kuhama. Kama unavyoona ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ, nikifungia range yangu isiweze kuhama. Nataka nikifungia range yangu isiweze kuhama kama unavyoona hapa. Nikishamaliza hapo napiga enter. Nikishapiga enter naulizwa kwamba nataka niongeze hizo bracket. Yes, mimi nakubalia hiyo formula, kwa tayari nakuja hapa good. Kwa hapo kinachobaki sasa mimi ni kudrag tu hiyo formula yangu ili ije kwa wanafunzi hao wengine wote. Ya tunaweza tukaangalia kama formula yetu ina work. Kwa mfano hapa, huyu hapa toto wake ni 400. Yes, hapa 400 ameandikiwa good, na tushasema kama 452 kama toto ya hizo alama ni kuanzia 400 mpaka 599, tumwandikie good. Tuje hapa kwenye very good. Kwa very good hapa tunasema kama hizo alama ni kuanzia 600 mpaka 799, tuandike very good kama unavyoona hapa 684. Tuje hapa mfano tuangalie ni satisfactory. Hapa inasema kama alama ni kuanzia 150 mpaka 399, ituandikie ani satisfactory. Kama unavyoona pia hapa alama ni 347, ipo kati ya 150 na 400. Kwa sasa formula yetu inaweka kama kawaida. Lengo la kutumia hii formula ni kwamba tunataka tupunguze matumizi ya column ambazo hazina kazi. Kwa mfano kama nikidelete hapo, bado formula yangu inaweki vizuri bila shida yoyote. Tafadhali subscribe ili uweze kupata mafundisho mengine yanayoendelea, lakini uliza swali, comment, share, like. Karibu tena kwenye kipindi kinacho